gani? Hasla wa Karen ama hasla wa huko State House ambao mnakama hasla wa Sigoi. Mimi naambia Ruto wajinga ni wachache. Na wajinga Kenya hii walikufa wote vile mule wengine wale wafuasi wako, wengine walipatikana kwa msito fulani. Hao ndio wajinga. Mimi nataka niwaambie kwamba mpende msipende, kama mjarudisha maisha chini, amujamaliza mambo ya unga, amujashughulika na mambo ya kazi mtaani kwa vijana, amujainua biashara ya wamama, amujainua watu wa bodaboda. My friend, maandamano tutakuwa na maandamano ni lazima, kama dawa ya ukimwi lazima umeze. So sisi pia lazima maandamano yetu ni lazima, kama dawa ya ukimwi kesho tutakuwa hapo mapema. So mimi naambia bongei, my friend, atuwabembelezi. Na tutawabembeleza. Mtaua yenye mtaua, wale watabaki watabaki, lakini lazima Kenya hii tupate heshima. Mambo mengine ambayo nataka kusema, nimeona mmesema ya kwamba eti Atuli amesema ya kwamba eti mlijua walijua wanaenda kushindwa. Mimi naambia Atuli, nimeona Gashago amekutuma kwa Raila. Naambia Atuli, my friend, wewe unafaa uende Kongo mtengeneze ngoma na kina Gashago. Eneni juu ukile kuvaa yako unavaa mbia vitenge, endo utafute fali ama utafute nani kofi lumide, mutoe mziko. So mimi nataka ni kuambie ya kwamba mupende musipende, kesho tutakuwa hapo. Nimesikia sahi ya kwamba maskari walikuwa na ndafuta. Nimepigiwa simu mingi ti madisi ya yomena, naombia bwana, simu yangu sizi sima. Na niliwambia badala munisumbwene kunitafuta, wekeni police station kwa mlango yangu, seli kwe kwa mlango yangu. Unaona? Kwa sababu huko nikienda iko chakula ya bure, choo naenda bure, security niko nayo. So hii mambo ya kutijatija watu muachene nayo. Mambo ingine, Ruto umesema ya kwamba wewe ni mtu wa kanisa. Wakati Uhuru ambao mulisema ni mlevi na mulikoma na Rudinga Munganga, wakati ya antishe kia Rudinga na Uhuru Kenyatta, hatu kuona watu wakiuana sana, hatu kupata sacrifice kwa kanisa. We ambao ni cardinal, Bishop William Samoei Ruto, tumeona kitu ambao tujaiona Kenya hii. Mimi nauliza Cardinal William Ruto, kwa sababu imesemekana bibi yako na bibi ya Gashagwa ndio CEO wa hiyo kanisa ya ule anaitwa sijui nani, ule Makenzi, kwa nini mjatuambia bibi yako na bibi ya Gashagwa hawajatoka nje watuambie walikuwa na CEO ya kuuza parts za wananchi ama kuwa wananchi ama kupata hii presidency ulipata na damu ya watu? Na mimi nataka nikuambie Mr. Ruto ya kwamba hata Biblia inasema ule anaita bwana bwana sana, imaanisha ya kwamba anapenda Mungu. Mumekuja kutuonyesha ya kwamba iko vitu ambao mnafanya na hao mapastors. Tunataka Ruto wewe utoke clean. Waje kudanganya ya kwamba mnatengeneza tume ya kuchunguza makanisa. Wakati Raludinga na Mama Ida walisema hiyo kitu, mulisema Raludinga apendi kanisa, ni muganga. Leo ambao wewe unapenda kanisa, huyu Pastor Ezekiel nani na huyu Makenzi wanasinanga na bibi ya Gashagwa na bibi yako na wewe pia. Kwa nini mjatuambia? Kwa sababu huyo ni bishop wako na wewe ndio CEO wa hizo makanisa. Mjatuambia hizi parts hizi mwili, hao watu wananyongwa, nani alikuwa na wanyonga? So badala msugulike na security ya watu, munakuja kutusumbua sisi ya maandamano tukiandamania watu, eti munakuja kututishia. Mimi nasema hivi, naomba wana Kenya na wana ghetto ya kwamba kuanzia kesho tutakuwa pale, tunaanzia pale kwa hiyo ofisi yake Arambeos, tunaenda pale pale kwa nani, kwa ule nini ambaye aliiba kura pale.